You know Bonoko, your friend. So, utachukulia dakambili uintroduce your brother akuja kwa stage. Umuintroduce kama star ama kama brother ako. Sawa. Unaenda wapi? Nimuintroduce kama ni... Kama, unataka kumuintroduce kama star ama kama brother ako? Wacha nimuulize anataka nini. Sasa, unafaa kujiambilia hapa, sio muulize. Wajuleza chocha kitu na ni vibaya kudanganya. Amulize. Sasa nimuulize dakika moja. You know Bonoko. Kenyans are the only ones who tell you ni kuna dakika moja. Bonoko unataka ni kuintroduce kama nani. Sawa. Sawa, amekubali. Amesema aje? Kama star. Sawa. Sawa, niseme, sema nirudie. Dio sawa, nijue. Sasa wewe jifanye mimi umuintroduce kama star. Sawa, simama hapa. Nifuze. Nikufuze nini? Sasa wewe ndio host, wewe ndio MC. Mimi ndio MC. Yes. And now, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Sawa. Yeah. Iyo, alafu muite. Anjini kisema kitu mpia duru. And now, ladies and gentlemen. Duru haikuwa ya sahi. Iyo gile. Sasa hapo ndi unafaa kutafuta maneno ya kuongezea. O maneno ya kuongezea? Eh. Kuna mtu wako hapa nyuma ya backstage. Hapana, hawezi sema hivyo. Sasa mtafutie maneno kwanza umuseme utuambie amefanyaje Bonoko. Acha nikae unipambe. Hapana, sio ukae chini, sio sio unakuwa interview. Haya, sasa jifanye mimi. Haya. Sasa nijifanye wewe. Pay me one. Sio hivyo, namaanisha. Sasa niite kama wewe. Niite. Unajua unajifanyisha kazi mingi eh? Aina shida. Ungemuita tu na uende. Sawa. So nikuite. Nairobi! Nairobi! Look someone up when you can do one be a beautiful baby. Toa hizo makelele hapo. Geukia kitu kiambie tiriki sana. Tiriki sana. Geukia kingine kiambie happy birthday. Happy birthday. Kabisa, wangapi walikunywa hii maziwa ya bure? Isi ya bure lakini wangapi walikunywa ile ya bure? Sema sururu. Sururu. Nimegundua watu wenye walikunywa maziwa ya utoto ni hiyo time bado hata wakizeeka ako kwa utoto akaijangi. Geukia mtu mwambie buju buju. Mshikashike mashavu mwambie buju buju. Mwambie Toto! Wacha wana venye mastery queen wako tu sawa. Uogopi kushika bor. Yoke kitu kiambia tiriki sana. Tiriki sana. Unashika aje hivo ati raisi hivo. Ungekaa na hii dakika mbili ungepata na homa ya ini. Yoke kitu kiambia tiriki sana. Wakapi walikunywa hii maziwa? Mshiki uliza bona moi. Halikuwa natumia maziwa kuwadanganya mkuu watoto. Juu maziwa inakuanga na kasiri fulani. Ushijiuliza bona maziwa ikichemushwa inapandaga kwa sufuria? Maji ipandagi, soda ipandagi,
uje ipadagi, maziwa peke yake ndo inapadaga. Ako nisikize vizuri sana nikupea ujanja. Maziwa ikiwa baridi hivi, molecules zake, tuko pamoja. Molecules za maziwa ikiwa baridi, zinakuwaga hivi, zinakuwaga tight pamoja kama uruto. Una, ukiega kwa sufuria, bado ziko pamoja kama uruto, sufuria ni Jubilee. Lakini sasa uchukue hiyo sufuria ya maziwa uwekele kwa moto, moto hapa ni baba. Hapo molecules zinaachaga, zinaanzaga kuachana, zinaanza kuepana, zinaanza kutetanisha, zitaki kukaa pamoja. Molecules zingine zinataka kukaa na moto, zingine zinayapea kujua zitaki zinateta ati oh, moto inaharibu maziwa. Ushiona hiyo? Na ndio malize hiki zungumkuti maziwa ikipata, ndio maana unafaa uende kwa sufuria, ushike sufuria yako hivi, uitafutie handshake. Hiyo ndio maziwa sasa bwana inapandaga. Wako wale wa masriki ni wanya wakupata maziwa ya bure, nya mwezi elewa. Shika hii ukae nayo hapa. Hapana iko safe hapa. Wanasemanga ufai kuachia paka maziwa. Anko shika. Shika wewe. Wanasemanga all men are dogs. Kaa nayo hapo hivyo. Unajua Kenya na Piento mko hivi. Tofauti ni nyinyi mnadaiwa vitu mnaomba, Piento adaiwi vitu anaomba. Ndio maana hata machokora siku hizi wamewaachia uchokora ya kuombaomba. Chokora saa hii hawezi kuomba bure, wametafuta njia ya kutafuta pesa. Wanakufanyiaga kikitu, wanajipeanga kazi. Na anashifika taa hawa akitafuta parking, anapata tu mtu anamfanyia hivi. Anga ushaipata mtu nyuma yako, haujampea kazi, anakufanyia tu hivi. Piento alifanyia mwingine hivi, akarudi, akagonga ukuta, pa! Akishuka na hasira, Piento akamwambia mimi nilikuwa nafukuza hizi. Machokola zaita hao, wakonoma, mbaya. Wanajitafutia hao bibure, unafika tu hivi, hata siku hizi wame improve. Ukifika, wanafikaga hapo, wanapanguza vio zako, widescreen, ndio at least unaona aibu, unawaachia kitu. Tukiendelea hivyo, next year hivi masirikwi, utakuwa unashuka gari hivi, unapata chokola na kungoja na nairikata, anakufanyia pedicure. Yowe umtibu na manicure. Kuna anko fulani, lakini maanko wengine sijua na kuwaga aje. Anko alikuja na kiburi, na kigari kikubwa. Hakashuka, tukampanguzia kila kitu. Halafu after ameshuka, hataki kutupea kitu. Anko tuachie kitu. Hapana, ndo nimefika Nairobi, niko na shughuli nyingi, akaenda. Kurudi hivi, alipata Land Rover yake imekaa juu ya mawe. Gurudumu zote zimeenda. Anatuliza vijana nini ime happen, tukamwambia pia sisi ndio tumefika. Yoke mzao ambie triki sana. Lakini ukipoteza gurudumu yako kwa gari, enda pale Mudhurwa, utafute kwa zile mikokoteni za Mudhurwa. Mkokoteni ya Mudhurwa nani ashaiona? Inakuwaga mkokoteni vizuri, lakini gurudumu ni za Land Rover. Ushejiuliza, ile barabara ya kuteremka pale hivyo, pale karibu na pale kwa ile roundabout iko pale kunaitwa aje Mudhurwa. Mikokoteni za hapo, hapo Riverside. Nani ashaiziona? Ushejiuliza bwana zinaendaga speed moja na gari. Uko hapo hivyo mkokoteni iko inaenda speed moja. Si ati mnakuanga mna compete, ni venye uja mama mkokoteni anakuanga natumia side mirror yako. Ati wewe unaendesha kavitika kwa hapo hivyo unashtukia mkokoteni imekuwa overtake. Ukiangalia mkokoteni iko na mgurudumu za Lamborghini. Unajua tofauti ya mkokoteni za Mudhurwa na gari inakuanga ni bre? Brains zenye unatumia kuwepa magari. Barikiwani sana karibu.